kuna mlango wa ndani na wa nje. Sasa hii namba 4 ni mlango wa ndani. Hapa hivi tukisema huu hapa ni mfuko wa uzazi. Ndio. Ni falopia ndio. Kwa hiyo kabla sijaanza hedhi nataka nielewe nini maana ya kupevuka kwa yai. Kwa hiyo hapo urutubisho kumetokezea mtoto ametengenezwa. Mtoto ametengenezwa inamaanisha anaanza kuenda kwenye kizazi sasa kwenye mfuko kwenda kwa kizazi kwenda kujishikiza, si ndio? Kwa hiyo hapa mtoto anaanza kutengenezwa. Yaani mtoto anatengenezwa kwa kuanza na seli mbili ya mama na ya baba. Zinakuwa mbili, zinajigawanya zinakuwa nne. Naamka ilikuwa saa 11 alfajiri. Naamka kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuingia shule darasani. Nastukia huko na kama nimeroa. Nini? Aliyekuwa head girl alikuwa ni mamangu mdogo. Kaenda kumwambia mamangu mdogo. Kuna kitu nimekiona huko damu. Akaniambia wewe mjinga ni. Nasema umevunja ungo. Ungo gani? Kila darasani kuingia nilikuwa naogopa labda nitembea. Kwa upande wangu yani mara ya kwanza bwana nilikuwa nimelala. Ghafla nikasikia utamu wa ajabu. Nikasikia kama niko peponi yani. Nikasema mama ndashuka. Naona mambo nikasema hii yani. Na utamu umetoka wapi? Bora ulikuwa utamu wa ajabu sana. Huo ni moja ya kitu ambacho kesho yake nikajifikiria sana. Hii ni nini ambacho kimetokea jana? Lakini tena wakati mwingine kwa naombea kuna hiyo ndoto ijirudie. Sasa issue inakuja kwenye kuota maziwa. Sikubali. Nikimwangalia dadangu ni mkubwa hana. Mimi mdogo ninayo. Mimi nimeatoa wapi? Kwa hiyo issue ambayo alikuwa anafanya kwa atembea hivi. Yaani ili kuyaficha kwa kweli nilipata shida. Aya kingine sasa. Sisi tumelelewa kwenye imani kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nikisali usiku. Itaji langu sasa. Nitajia kusa nikipigia magoti usiku namwambia Mungu nitolee kitu kimoja kwamba aniondolee period au aniondolee maziwa. Unaona? Ndani bana kama kile nimeondoa kweli kwa hiyo nikisali naomba Mungu aniondolee kitu kimoja. Unaona yani? Naona kama yani aniondolee maziwa au aniondolee kwa hiyo lakini baadaye ningekuja kuwa mtu ili Mungu angeniondolea ingekuaje? Nikakumbuka kumbe Mungu alielewa kwamba bado mdogo. Kwa hiyo ila kwa kweli bidi pata changamoto sana kwenye haya mambo mpaka nakuja kujikubali. Changamoto kwanza ninazoziona ni habari za mila na desturi kwa sababu wamekuwa watu wakiamini habari za kwamba mtu anapokuwa kwenye hedhi kwamba hedhi si kitu kizuri. Matokeo yake yule ambaye anakuwa katika kipindi hicho anakuwa msiri na hawezi kuwaeleza na kusema hata kwa wazazi wake kitu ambacho kimempata. Matokeo yake kwa sababu ameficha anafikia hatua wakati mwingine magonjwa anaweza akambatana nayo kwa sababu hakutumia usalama anapokuwa kwenye hedhi. Baada ya haya mafunzo mimi bidii yangu kubwa itakuwa ni kuwezesha kutoa mafunzo katika kituo changu binafsi kwamba kuona kwamba hawa hedhi salama inakuwa practice ni vizuri, na lakini sio hivyo tu, vile vile hata katika jamii inayonizunguka taona kwamba kupitia club ambayo nitaianzisha mahali pale kituoni pia inaweza kutoka katika kituo changu kuingia pia katika jamii inayotuzunguka ili jamii iweze kushiriki pasavyo katika kuweka mazingira mazuri kwa ya mazingira wezeshi katika hedhi salama, lakini vile vile kuweza kuielimisha jamii kuondokana na mila potofu ambazo zimekuepo zinazohusiana na
na Hedhi Salama kwamba mtoto wa kike anakuwa kitengwa ili waweze kuondokana na mambo yote hayo. Kwa hiyo mimi nitashiriki pasavyo katika kuelimisha jamii inayonizunguka ikiwemo kuanzisha kikundi cha club ambacho kitakuwa kinahusika katika kutoa elimu. Yaani mimi nilivyoingia tu kwenye mafunzo haya tayari nikapata wazo kwamba nitaanzia kanisani kwangu, nitaongea na mchungaji, nitamuomba anipe nafasi, nitaomba nifundishe watoto wa kituo changu, lakini pia nitafundisha watoto wa kanisani na nitaendelea kuzunguka katika mashule, nitaanzia na yale mashule yaliyopo karibu. Kumbe swala la Hedhi Salama ni jambo pana ambalo linahusisha mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anapata vifaa vilivyo safi na salama, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata maji ambayo ni safi na salama, ambayo wakati kufanya usafi basi yasije yakamsababishia magonjwa. Lakini pia swala la faraga, wakati anajisitiri lazima kuwa na mazingira ambayo kidogo anakuwa ya faraga, ambapo kwa mfano kama mlango katika kama mali watu yenye mlango ambao una kitasa ambacho akiwa ndani anaweza kujifungia akawa huru zaidi. Lakini zaidi sana kwamba kunakuwa na mazingira salama kwa ajili ya kutupa zile taka baada ya kuwa zimetumika, yani vifaa vile baada ya kuwa vimetumika.